Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu media kituo chako bora unachosogezea updates zote kaza masta mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami nipotao kwa Borogist Andrew. Mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unapata notification kwa bonyeza alama ya kengele. Itakurahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa posti hapa Baada media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea ni visasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala na kumekelea ni kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada kutoka Marekani hapa na kumzia dada wa taifa Mange Kimambi bwana kumjibu bwana mkubwa Aslay Siaka juu ya vitisho ambavyo anampa kwenye mitandao mbalimbali ya jamii, hasa hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa DM na dada Mange Kimambi, kwa maana kwamba ndugu yetu Aslay Siaka bwana amekuwa akimtumia maneno ya vitisho mwanadada Mange Kimambi bwana juu ya hii video yake ambayo ameivujisha siku ya jana mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo, ambayo unafuatiliwa na watu wengi sana ndani na nje nchi ya Tanzania bwana. Ifahamike kwamba siku ya jana mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo bwana aliachia video ambayo aliwaahidi mashabiki zake kwa muda mrefu sana tokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kusema kwamba Aslay bwana amechafua hali ya hewa, watu wengi walikuwa kama vile hawaamini juu ya hiki ambacho kinaendelea, japokuwa wamekuwa kitapeliwa sana kwa mtandao wa kijamii kutaka kuipata hiyo video ya bwana mkubwa Aslay. Wamekuwa ni watu ambao wakitoa pesa lakini walikosa kuiona hiyo video, mpaka watu wengi kusema kwamba huenda kalaba huu ni uongo ambao ameutengeneza mwanadada Mange Kimambi, ambao unapelekea kusababisha watu kutapeliwa pesa zao kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Sasa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana siku ya jana kuisha, kwa maana kwamba Eid al-Fitr ilipoingia, tuliona mwanadada hapa namzungumzia Mange Kimambi bwana aliachia hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Siaka kwenye Mange Kimambi hapo, na kuzungumza kusema kwamba haya wale ambao walikuwa natamani kuona mambo ambayo alikuwa anafanya bwana mkubwa Aslay huko kwenye hii video. Sasa karibuni, tayari video nimeposti kwenye Mange Kimambi app bwana, kiukweli alizua baadhi ya watu wengi sana kukimbilia kwenda kuitazama hiyo video na kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana amejipatia kipato kikubwa sana kupitia hii video ambayo ameiachia ya bwana mkubwa Aslay Siaka, ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana tokea awaahidi ya kwamba ataiachia. Sasa baada ya kuiachia video, tuliona siku ya jana bwana mkubwa Aslay Siaka alifanya interview na kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea, na kumpa vitisho mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba haya ambayo anayafanya hata kama sio yeye Aslay anaweza akamfanyia hayo mambo, basi huenda mtu yote yule ambao hapo baadaye anaweza akamfanyia, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani kwa hiki ambacho anafanya bwana mwanadada Mange Kimambi kuharibia baadhi ya wasanii wenzie kwa ajili ya yeye kujipatia kipato. Kiukweli atakuja kumgharimu sana sana sana, na hata kama sio yeye Aslay anaweza akamfanyia matukio, basi huenda mtu yote yule ambaye anaweza akamfanyia matukio mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Lakini ukiachana hilo, mwanadada Mange Kimambi ya kwamba ana watoto, huenda ikawa hata kama si yeye ilana inaweza ikawatafuna hata watoto zake huko baadaye, huenda akaja kupata matatizo, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kama vile akichafua baadhi ya watu, kwa maana kwamba Aslay Siaka ni mtu ambaye anaheshimika sana na watu wengi hawakuamini juu hiki ambacho inaendelea, kwa sababu Aslay sio mtu wa rumors bwana. Tokea tumfahamu bwana mkubwa Aslay Siaka amekuwa ni mtu ambaye sio wa mitandao sana ya kijamii, sio lazima la kutafuta trending kama wasanii wengine bwana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeonekana, kiukweli imekuwa ni udhalilishani sana kwa bwana mkubwa Aslay. Na ifahamike kwamba Aslay bwana na ofisi inajulikana kwa jina la Aslay Miogo, ni ofisi ambayo imefungwa huko Coco Beach. Kwa hiyo hata hii connection ya video yake ambayo imesambaa, kiukweli imekwenda ku slow down katika swala zima la ufanyaji kazi wake, kwa maana kwamba tumeona siku ya jana ofisi ya bwana mkubwa Aslay Siaka inajulikana kwa jina la Aslay Miogo ilifungwa bwana. Hii ni kutokana na fedhea ambazo amepatiwa bwana mkubwa Aslay. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea, kiukweli Aslay akawa anampa vitisho mwanadada Mange Kimambi. Sasa baada ya yote bwana, tunaona siku ya leo mwanadada Mange Kimambi bwana kwenye ukurasa wake Instagram amewasanua baadhi ya mashabiki na kumchana makavu bwana mkubwa Aslay juu ya hivi vitisho ambavyo anampa, na kumwambia kwamba mdogo wangu anajisumbua tu, mimi sio mtu wa vitisho kama hivyo ambavyo wewe unanipa, sio mtu wa kuogopa vitisho kabisa. Kama ningekuwa ni mtu wa kuogopa vitisho, ningekuwa nimeogopa zamani sana, kwa sababu sio wewe tu, mimi nimeanza kutoa hizi connection za wasanii wakubwa kuliko hata wewe. Lakini vile vile nimekuwa ni mtu ambaye nikiwa kwenye mbilinge mbilinge za kisiasa, na ni mtu ambaye nafuatiliwa na watu wengi sana, kwa hiyo ni ngumu sana wewe kunifahamu ni kunipata mimi. Hivi vitisho ambavyo navizungumza ni vitisho tu ambavyo hautaweza kufanya lolote kwa upande wangu, na kama unaweza, basi jaribu kufanya kile ambacho unaamini unaweza kufanya, kwa sababu tayari nimeshaiachia connection yako ya mitandao ya jamii na kila mtu tayari ameshaiona. Na kama kukuzalisha, nimekuzalisha vikubwa sana, nilimzalisha Gigimane bwana ndio simpuse wewe, na ni mtu ambaye anaongea sana kwa mitandao ya jamii, lakini niliweza kumnyamazisha na kuiachia video yake bila kuogopa lolote ile. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuogopa mdogo wangu, na kuhakikishia endapo kama utaendelea kuniletea hivi vitisho kwenye inbox yangu huku Instagram, nitakublock, lakini vile
vile nitakuja kuachia tukio lingine ambalo hutokaa uamini kwenye maisha yako, kwa sababu ninayo mengi ukiacha na hili ambalo nimeliachia. Nina video zako nyingi sana na mambo mengi maovu ambayo unayafanya. Wewe ni mshenzi sana, kwa sababu unajifanya mwema lakini ni mtu ambaye unapenda sana masuala ya Tigo. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu bwana mkubwa Aslay katika tabia yake hii ambayo anaipenda, hata lazima ala kutaka Tigo bwana kwa baadhi ya wanawake ambao wanatoka nao bwana mkubwa Aslay. Na ndio hao ambao huenda kwa laba wanaamua kumgeuka bwana mkubwa Aslay na kwenda kuuza hizo video kwa mwanadada Mange Kimambi bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kumeke headline sana kumetoa mbali ya kijamii. Fahamika kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana ni mtu ambaye ananunua hizo connections za wasanii, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akinunua au umbea wa baadhi ya wasanii. Kwa hiyo na hata kwenye Mange Kimambi hapo kuna upande ameandika kwamba tuletee umbea tutakulipa. Kwa hiyo huenda kwa laba watu wanaendelea kupambana kuwatafuta wa wasanii ili waweze kupata hizo connections zao waweze kumuuzia mwanadada Mange Kimambi ili waweze kujipatia kipato bwana. Kwa hiyo imeonekana kwamba hii app ya mwanadada Mange Kimambi inayojulikana kwa jina la Mange Kimambi app imekuwa kama vile ajira hivi kwa baadhi ya watu, wamekuwa wakitafuta habari za wasanii na kwenda kumuuzia mwanadada huyu ili awadhalilishe kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Aslay Siaka kumletea vitisho mwanadada Mange Kimambi, Mange Kimambi amemjipu na kumwambia kwamba yeye amuogopi Aslay kwa sababu ni mtoto mdogo sana, kama vitisho alishatishwa sana na hakuna chochote ambacho kimetokea kwa mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba ana mtandao mkubwa sana kwa bwana mkubwa Aslay Siaka, tena asija akamwamini akamuuzi ili akaamini akupelekea kuachia video nyingine ambazo amezifanya bwana mkubwa Aslay, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya Tigo na ndio maana hao watu ambao wanafanya naye amekuwa akimgeuka kutokana na kuwalazimisha tu kufanya hayo mambo bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea baada ya bwana dada Mange Kimambi bwana kuvujisha video ya bwana mkubwa Aslay Siaka kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba haya ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi kuwadhalilisha wasanii wenzie juu hiki ambacho kinaendelea kwa lengo la yeye kujipatia kipato, unadhani kwamba mwanadada Mange Kimambi yuko sahihi juu ya haya, na wale ambao wanachukua hizo video kumuuzia mwanadada Mange Kimambi unaisema kwamba wapo sahihi kweli kwa upande wao au wanafanya makosa katika swala zima kuwadhalilisha wasanii kwa mitandao hiyo ya kijamii? Drop ya comment hapo chini drop tena video. I hope you enjoy mambo yamefikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bana ndio mwanzo wa zingine kazi ambazo tuko na trend baba media. Kwa naomba ni kuendelea kusana nasi kwa bonyeza na subscribe na turn notification bell alama kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo tuko na trend baba media kwa wakati. Lakini wale ambao tunatakiwa kusubscribe ni wale ambao wametembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, lakini wale ambao walisha subscribe basi baki nasi ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo ziko na trend baba media ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Baki nasi for more up.